make sure you convey to those people in every time, be it our parents, be it our fellow brethren at the church, that we should get, we should not get defined by number of bile. Yanafanya ama mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu, bali tuweze kuwa watakatifu kama jinsi kanisa la Masihi ama Paulo wangetaka kufikishia Masihi kanisa. Kwa sababu imani ya Masihi is not many. Shalom. And when I say many, I don't mean function. Inamaanisha ni imani ambayo watu walipewa, walikuwa na upendo, we have the love. Shalom. Sufficient. Walikuwa na umoja, we have that unity. Shalom. Then in one accord, walisema kitu na wakaweza kufanya makubwa kwa sababu walikuwa pamoja. That came from Isaac and those people under the umbrella of Isaac, other speak for other women, because Hallel speaks something. It's bringing us together for the common good so that even the parents can emulate us and wise kushika mkono ili tuweze kuendeleza injili in and out of the country. Shalom. Please sign down 3, Jude, somewhere Yuda, ayake ya tatu. Imagine how many time ilipeano kwa watakatifu. Can it change or will it reach somewhere ikuwe sasa kutakuwa na upendo ule wa mtume, hatakuwa na umoja ule wa mtume? Can it change? 1, 3, Jude. Wapenzi, ilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao nimekusisi sote, aliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba shindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa hivyo mzee wa kanisa Yuda ananena kwamba nilipoona niliona vyema kwa bidii niwaandikie mshindanie imani kwa bidii iliyokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Shalom. It is delivered to the saints once. Shalom. Kwa hivyo imani ambayo tuko nayo is not regional, yani si nchi tu yetu hapa, si East Africa, bali ni mungu mzima mzima. Shalom. And I thank Ellen for sababu is sure platform. Now we know we have the same brethren from different places, Caribbean, United States of America, and other countries. That shows we have that unity ya kwamba mitume jinsi walivyo hubiri hata sisi kuna wengine. Shalom. Si jinsi mtu anaanza kanisa anaita mwingine kuja nikubatize tuanze kanisa. For us, we know our origin is from the apostles, and that makes us very sure that ile imani ambayo tuko nayo ni ya ukweli, and if we pursue it as it is, tutaweza kupata ushindi. Shalom. Kwa hivyo mambo hayo ni mazuri sana, tujue kwamba tusiaibike kuwa Masihi. Even if we compare ourselves with the rest of the churches and whatever ambao wako kwa dunia, maybe we look them from human perspective. Maybe they are done so big thing, wamefanya vitu kubwa, wamejenga mjengo kubwa na mambo yale mengine. But for us, we should not be looking from that perspective. Tungekuwa tukiangalia na maandiko na jinsi mitume walivyofanya. Kwa hivyo as I continue this faith, Masihi aliona mambo yale yatakuja na akatuambia kitu moja, and that is the greatest message I have for you today. Site 17, 20 John, Yohana 17:23.